Anaitwa Sami Kioko, hii ni mtaa yangu, Mathare North, area 3. Hii mtaa inakuanga fiti, ukitaka kukula, kila kitu inakuanga ready made, chakula, kila kitu inakuanga poa, kila kitu inakuanga available. And then how much? 20 bob. Inizangarisha kweli? Nilianza way back in primary. Nilikuwa nafanya tu vitu, watu wanacheka. Ngojeni nishinde hii pesa. Nikaenda high school, nikajoin drama, nikajoin campo. Nika represent university yetu KCA University Drama Fest, nikakuwa number 2 national wide. Hii ni mtaa siwezi kosa content. Hii ni mtaa nikikaa mahali kama hapa, naweza generate kila kitu, naweza ona tu jokes from anywhere. Hizi vitu zimetutesa. Unakula unaharibikiwa lakini unangangana. Mzuri sawa. Jokes za Sami yani hutumaliza tu kabisa. Yani unashinda ukiona ka stress kiasi hivi ametoa joke, stress imepotea. Asiku yangu ya kwanza kupanda ilikuwa poa sana, nili give my best kabisa. Hello Recho. Kata nikupigie. Sheshi kwa naibu mbele ya watu hadi unakataa kitu yako na confidence. Kuna siku nilikuwa nimevaa koti kama wewe, nimeingia kwa gari, makanga kaniguzaguza, boss, umeangusha soli ya kiatu. Nilimgeukia wewe. Zangu ni flat shoes. Nazipenda zikiwa hivyo. Hivyo ndio mimi na testing jokes na wasewa mtaa, ndio nikifika kwa audience na chapa inalala. Yeye ni mfano, ukiwa karibu na yeye uwezi boeka, ni interesting. Mimi si sema ati nataka kujicompare na tuseme ma comedians wengine, ma contestants wengine. Juu kila msee ako na strengths zake. So mimi hujiweka mimi peke yangu, sema najikona na computer among myself. Na pia na the best, pia wapia na the best. Personally nikipoa 1 million, kitu ya kwanza, lazima ni thank God. Lazima tu ni mtole tu ile fungu la 10. Juu ndiye amenifikisha place niko. Familia yangu siizi sahau kiasi juu tujatoka kwa ile background mzuri sana. Sasa mimi nakuamini juu, leta kitu mtaa, wazi wazi. Nairobi, business is business as usual. Unapatanga uko harakati zako Nairobi unatembea, pole pole hata unajiongelesha, maisha imekulemea. Mali maisha imefika, fadhali nijiondoe. Wewe brother, umesema kujiondoa? Kuja, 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 kuja. Mamboga leo nioni. Leo nakula nyama. Leo kwa heri. Leo mboga. Tuonane ni studio. Uko mboga na Dania. Tuonane niko na Dania. Tuonane studio. Wewe. Nimefika hapa mbali. Kitu tu naweza waomba tu mnivotie. I promise to deliver, I promise to give the best always. Nikipata hiyo chance, maybe nikishinda hiyo 1 million, I promise not to disappoint. To vote for Sami Kioko, SMS 11 to 70702 or visit myshamagiceast.tv/vote.